kuna na ambaye ndio yotoka henda yotukaenda tuweza habari kule bo Hudhaifa mwanamume usifikiri kama mwanamume usimana mwanamume sipo mwanamume wa Hudhaifa na Hudhaifa wa mwanamume mwanamume Hudhaifa wa mwanamume Hudhaifa Aisha ya poroni mtume ayeye ambaye na mami bani bo mtume mtume ekuja Aisha bona vumbu ambaye tishia sha estia soketi na kubo mtume tsidaza ngabo mtume ah de bala njajibu kama rupia daza tsidaza ai kujesha sabati shia sha estia soko juu problem kiketi na kubo mtume bako tsidaza mami bani mami bani mtume amba juha uende hule makafira liyo warizingiza pia uende hula walio ni majeshi hao ubandaye watika ujo ujua kawa Islamu fanye strategi utunde ujue zendongo walio nizo hula pia ya majeshi nga uangabi wakanti je wafanya oje uende hata ubireho walio ufanya hata watihurambue urenge nguo usise ufanya hata unje watihurambue ukango jolua ufe utunde ze formasyo ubale unere bala ze formasyo unere Hudhaifa mba Hudhaifa ba ikatina mo mtume anambia yacho ni paralizi na langu wami shamiti jokati to wa uzuri sababu mtume sio kati na sharangu mtume atso ni parami mababu Hudhaifa Hudhaifa tabla mamba bismillah mtume hamombela dua hamba Allahumma ihfadhu min bayni yadayhi wa min khalfihi wa an shimali wa an aymani wa an shimali hamombela dua yambo Hudhaifa ibn al-Yaman hamba Mwenyezi Mungu namhifadhi upande mwono msho upande mwono mmeo usono Mungu namhifadhi hamombela dua hamba kaenda njuleze khaba wala Hudhaifa haro akaenda juwezeze formation bwa tukufu ayusopo ya roho ndo kunaenda juweze formation na wizo habari toka uzu jamaa udo sutia na rehensi Hudhaifa istia sio sawa zingiziwa Mwenyezi Mungu rambio harimwe aya yinu ya ayyuhalladhina amanu enyuan ruma amimi udhukuru ni'matallah na mwesheleye zenema za Mwenyezi Mungu idhi jaatkum junudun wakati le jeshi la haja la zingiza mtsona wa utawa wa ugharau njia yesu ya siongio nzero hata kabati udiso Hudhaifa ibn al-Yamani hapuilwa ni mtume ndiye atunde situation mtume haba utambie mrongo mpaka dami wejua huvuku kujafa nzo unabemba formation situation ile utambie mru ya kwa situation kiti nyako wala satolo ngonda jumba formation na mnaondo wazingiza ima sahaba wakaanzi tra wajamndu wasatso ingu hadise na mtume ukatibakisha na 3 minute kirasi ile resta 3 minute wajamndu tsoi wambwa Naimu ibn Mas'ud Ya. Wala wala Hudhaifa saru hango ndo harimwa za misio za hiyo harimwe ayazinu. Lazinu ayazinu. Sabia ya hiyo ladhina amanu. Lazi ayazinu. Wana saroga zi habari. Lazi ayazinu. Joko utafsiri ndo norma udu. Joko utafsiri. Risari kanti wala Hudhaifa saroga hango ndo harimwe misio ndia juz habari. Mtu menge bale ni masahaba pia. Wajamru wa sato yu ambwa ndobi. Yu ambwa ndobi. Naimu ibnu Mas'ud. Naimu ibnu Mas'ud. Itambio paro ndobi. Nema mtu mdere galeti. Naim ibn Mas'ud ilizi ayazinu mjo wone ladha mwanzo ni mwandi sizeni wana rongo ili maudunga mjo wone ladha heza rongo ya hamba Naim ibn Mas'ud hajaha nongo na mtu mamba ya Rasulallah hamba mimi tiloha rimwaye kabila nefami ya mbao ghatufani ya kabila mbao ndovi ghatufani ya kabila hae ghatufani wa makafiri wenji wa mvu alafamba ya makafiri wao mgo harimwa wa nruwala lejeshi la zingiza mji unu wa Madina alafu makafiri wangu hatufani wangu na vundondondo alafu amba ngobu hari wakubali wafanya mkataba na wandu wa Maka na Abu Sufiani lejeshi ngobu hari wabala delegasi ngo wenji na masila hazinji ngo wajoka urekesha wa mji unu na banuti kahuja ni silimu kisekre yambwa Naimu ibn Mas'ud Naimu shawa kumorotu amba Naimu yani Sheikh Islam Naim Ain Naim ibn Mas'ud. Alafu komoro tu ba Naim Naim yani Naim ibn Mas'ud. Hamba tikahuja ni jeni silimu kisekre. Alafu kati silimu unikemba hazi na ndina fanye bangu haina mru nzi arumishie dini haina mrasaidi Uislamu baba tushinda ngabuheze mvungu ngabuheze strategy ngabuheze mali ni mru ngeneba nambie mtu mamba aiwa Usilimu ambati kaujani parle shahada bu mtuma. Shahadu Allah ilahe Allah shumara tisilimu. Nikimna hazi nafanya. Shawati kemurujojo kati silimu. Imaneka ye kabila hangu katufani wa juo kati silimu. Kwa nahisha izo njuo hamba. Kwa nahisha izo njuo hamba. Na manu kodo, kudua, kodo, nganzo wake uhadazi.
imadui wanzo riwe riwa virile strategi riwa hadaye watiriwe nikemna hazina fanya mtu mamba tsiunike hazi engu wanzo ufanyi hazinda ibo naimu naimu hamba yazi mtu nafanya gamwendo na separe ni wunguzebe makafirongo wanjile jeshi nafanya hata nitie umani ye kabile ya hangu ya gatufani wenzao wabeleze silaha zaha wenzao daima kafirungo wenji besho abu kwa jabungu za rahasha na mtsobungu zemba viyo ngeri dofikire za hele jeshe la saya na bungu zemba viyo mtumamba mguna ubariki enda fanyezo juwa na mwafaka bismillah ina mura tofanya baba jushinda ngabu imimto wa idarasa ngabu wa partaje wa idarasa ngabu wa rengo idarasa angu wa ita YouTube wa hunduze ajir ngabu wa rengo idarasa angu wa partaje hari mwaze pajiza hao mraja ishiya wa hunduze ajir ngabu wa rengo idarasa wa veha messenger wa hunduze ajir ngabu wa rengo wa haina mrugene babi ya ngabu imimto wao ngamineza hanguze ajir ngabu la partaje mraja wao wa hunduze ajir ngabu la besha mru messenger ngabu la besha mru YouTube haina mrugene ajir za haina mrugene babi ngabu la rengo wa uchanfu ya rongo uchanfu Facebook ngeneza madhambi ya ngabu la ya partaje ya mru ngene madam ngabola mbesha madambi ya mbesha uchafu messenger haina mrungeneza imma u participe madambi au participe nje ayuso na yimu haro ha direct wala na yimu bin masud habe sara mbio fiju fiju rambio hafanya strategy yafanya henda mbia ekaumu ya hahe ne chef wa ha hawambio kana mushie ngamina solution tio banuridunga na kaujari wane na Muhammad na banu watende yale jeshi linopie duna yinu Luanruwa maka ande kurwaishi. Na nyinga mjoke kurwaishi. Ila fami nzima. Wana Muhammadi. Vale wanruwa lomadi na wala wasirikile. Wajoka huloya. Wenji wala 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 maka. Ayuzo wala mga wana fami na fami. Zaki maka za makurwaishi. Bo wanruwa tukufu he fami ya gatufani. Alafutu joo na mafaka. Itijandari wane mkodo iyo. Rijoransi wa wasiche wa watawenzao. Wanruwa Muhammadi, wajora angarlabu wariuwa, hawkawala wanruwa jula nao. Ayusu, ilirike na garanti, narambie wanu wa makama kuraishi wanu warifanye mikatabane kontra randura wane, warinike wanru mengo mitanu wa hao 50 personi, rikesi na ohunu hatu, wakati yoko wana utawa, wakatonga sina garanti, ukai 50 personi rulo na ohunu, ya wala kwa na uransa, ukawe ransi, nga sina maotaji, tawana wanu garjowa uwa, rikesi na ohunu, rendari mwengu kodori dunge sinao, aba hewa la wakuba na we yo fikra njema bonaim wa banaim yo fikra njema ba kweli Muhammad wala mkini shango juongo na fami za maka na ndini mkisha wandu wa maka wende wa ritrahi alafu wa rilawe rendera fe hobure ya wako na tsahi wanu wandu wa maka le jeshi la maka wanu warinike wandu miongo mitsanu wa hawa maka rikesi na uhunuri wa rengi hasati ya fikra ila Woma si huwala, wala naimu. Habasende hula data fikira. Wala naimu, umoto jweni, moto mtiti, moto. Shai, ze fikira zahe nguanzo ya tsange mbabi harumwe dini ya mungu. Umoto mtiti, adobu wa naimu bin masu. Nguanzo ya tsange mbabi, mungu nguanzo ya participi. Ya tsundri haukafa nyambando kwa ya hedini. Allahu akbar buwa nasho hatu. Allahu akbar buwa dadza hatu. Muna moto sha, ya ngutu anza usia mtu, enifanya, muhimu nso participi zi nguanzo na khairi. Ikanti na ushinda inda nso fana mbabi. Hainda utia fikira le jishle, harambiyo. Lumasu wala, muna moto mti harambiyo, tata. Henda wono la Abu Sufyan. Henda kula wale makafira Abu Sufyan wala pia wula. Henda wapara amina formasyo. Ima kafira unjili ana wale lefitu. Le jeshi li zingiza ngilo junji. Habitha tanga larangwe le jumba la heo chef wa heo makuraishi wakanti. Wazingizo mja mba. Nga mina yu formasyo na mzuni mwambie. Namba dazi. Mtuanza ni mreshe. Mwanzuni ambie chef wa maka ni kuraishi. Na ima mba mimi ngonjuo mimoto. Ikabila hangu yo hangu agatufani. Abu Sufyan mbawi kabila yoi ngiwa mwale jeshi la hatu zandora wane na Muhammad habashe tsintundu tsikundu bale kabila hangu wa change ide shamsu hanza mje mwambe kamina rabo au mwambe kana ngamanzo ni mhada na mtsomiza wani mje mmone wambe wa change ide wambe si waishi yango unafikira ngwanzo wa renge wandu wa hanyume ngo mitano waje wa watsinze ngwanzo wafanye ide mwanike wanru mengo mitanu alafu wajewa warenge wawanike Muhammadi haukabale gatufani hama beseba langabu wanru wanzo wasilimu
Alafu Muhammad besaide nondro hake kwa na ukubali kwa tofikirio blagi vahengwa nzawa wanese proevu oha Muhammad ino wanro hake ukanga sinda sina nyi alafu nguwa joka huja wafanya stili warenge wanro mengo mitanu senkanti ya hanyu ukaringwa ukoona wo na balangwa nzawa warenge otaji wendewa wanike Muhammad wakato Muhammad ya rongo wanro otaji wakatiyo ya wabu basi yelestu ya siungu njiho. Enza, naimu enza, naimu, harambi enza, hendanga rawa laga tufani. Kachedanga ramtume, no, inu strategi boko, inu hambu alharbu huda, inu mkodo lazima wa kenrongo za strategi, nguanzo avukisho wa Islam, nguanzo avukisho mtume, mnamoto woyi naimu, nguanzo avukisho masohaba, nguanzo avukisho wa tata hatu wa zingizo wa madila, ini mdungu fanyi babadushinda. Haina mdungu towu o msaada o hai. Harajenda nga rawa la wangu wakanti, akanti afanyama katujwa mbarongo, letasilija kwa letasilija tujuna kwa nwa zingiza kwa tungo piha wa hila na fijo na magoma na fijo alafu watona ila delegasyo ya ghatufani wadungana wajwambi ya Abu Sufyan nuka nga sina ide eshele mtu jori ranti banyi wanru wa maka na Muhammad wala wa maka eshele watu joka problemu alafu rika hanza umrinike wanru mengo mitanu sankanti personi rike nao sisi rewagarde hula mtu jori ranti mwenzanyu Abu Sufyan na juso panga zinu riziju uwa ukaka mwanzo mwenye marangu wanru hatu. Na mwanzo maringa utashi mwende mwanike Muhammad. Zinu risari zijua. Fijo ya ndisa. Da. Wandi sore madabu mse. Rizijua. Basi nga mwanda uza habari zinu. Vewa namba ashe ashe. Nga mrini kawo. Sindizo kartuja rimuwa mkoda abu. Basi nga mjuhu wala fijo. Ye deba ya ndisa wala. Fijo ya ndisa. Ye deba ya ndisa. Fijo ya ndisa. Kwa ya ndisa. Le fijo ya ndisa. Ta. Ya Allah tuif. Ile fora. Wallahi ile fora. Ye mna moto wa ininga mjoka humnika salibu mze. Naimu binu Masud. Hasata mharbatui. Hata msajaja. Ye kabila ya kake ya mbo katufani. Wasa wa mana na wanruwa maka. Wa mana na lejeshi la maka. Wa amba singa ramlo za. Tuka tindizo kartu njara mwe mkodo iyo. Wala kartu wana, kartu taa. Wala ye kabila ila ivuri hana. Ya amba singa ramlo za tu. Wabala lejeshi la hao wenzawo. Wahansi lejeshi la Abu Sufyani. Nezenti zinraji ziloba. Wala imnamotu wola wambwa Naimu Ibn Masudi hafanye strategi yake hahundweza hake ya kahanza wakatulane ene kabila yake pia wenzao habalambiwa jambi ya mtume uka ya Rasulallahi satifanye miso ya hangu ila kabila ya hangu ya Ghatfani wasabale zombo na indini pia tsi watambaza wasa wenzao abaka haina sohaba ngutualio enamna joka ufanya haukaye mkodo kaitinyangu ze habaringa zanzo zandise naronane maudu ogarima ze aya ze joka handisa utukufu wahena mne dini ya Mwenyezi Mungu ya kahenea nenamna Mwenyezi Mungu ya kaunusuru ya dinino hata mpaka dabo leori retare rho mwandisa ibidirandise 20 ve au 20h30 leorandisa 21h amjuri sami au kama udu dimanche de manara homandisa leo maudu ngarjuandisa na kabula mbabi ngarjuandisa 20h au 20h20 ili rjotimizi na kabula au ka leori homandisa na ronane maudu ogarimwa ze aya na mweshele yonro mahalarjoka handisa ndi aya numero hindrini numero 9 Vano mwando ni bandrika handi sohari mwazi habari. Shatamba wa mnofu neze sekre za hema isha hatu neze nrongo pia. Ngazjoka ujati hale yavo. Shangazi tendo zandise za hema sohaba wa mtume. Nizo wafanya, nizo waka ulekeza. Hata dini ya Mungu iri wa swili. Waka ufanya zemfu. Uza hawa ni jitihadi haina mbarongo wakaniyo waifanya wairumia no dini ya Mungu yenu itsitola duniani no dini ya Mungu yeneye duniani aizo atampakada yabo ngarjoho na namaudu oharimwaze aya randise ye verse numero 9 idhijaukum daba nurjoka handisa
ya ayyuhalladhina amanu udhkuru ni'matallahi alaykum idh ja'atkum junudun fa arsalna alayhim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balaghatil qulub ladal hanajir wa idh subhanallahi ayzunga jukujana habari hunalika butuliyal mu'minun wa zulzilu zilzalan shadida wa zulzilu zilzalan shadida yabozi ayawizongo to sheikh habari abaketsi nyangu au kazi ayatizo atanyido zisha wanrodungo soma nyido shia zile mkono shia hunalika butuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida abosatizo ze wa zulzilu zilzalan shadida ya watu mpaka dabo ngarjohona na maudu ngarona nao Naimu ibn Mas'udi usafanya yeroli ya haho ufanye haze haho na mtu mtiti jeni ngarlindao wala wambwa Hudhaifata ibn al-Yaman msidiwaze ba Hudhaifa bala haruma mdiwaze kwa mjadiwaze Hudhaifata ibn al-Yaman hambilwende hule makafira liyo endea tundestriasyo na kaitsi nyangu ya doaze ya bandai watike jumona mtumengu lindo zeformasyo inamna zehabareziliyo ne mas sahaba wazingiziwa kabati watalia Mwenyezi Mungu na rehena mwata maudu ronane wa harimu ya episode numero 2 ya tafsiri ya suratu Al-Ahzabi. Mwenyezi Mungu arinikeza kheri, arinikemesha mema na unono na kheri na baraka. Haina wanzo mrumshe Mwenyezi Mungu ajela unremrumshe wa kheri na baraka. Haina wanzo ya kunremrumme Mwenyezi Mungu amnike mrumme wa kheri. Haina utsina hazi Mungu amnike hazi eulonie Mungu ite baraka. Haina utsina wana Mungu ajela ya zaya kunre wana eulonao Mungu ate baraka. Haina janza kunre hazi Mungu ajela ya hunde eulonie Mungu ite baraka. Ewe janza fanye msafara Mwenyezi Mungu atu msafara wa baraka. Eulona msafara Mwenyezi Mungu ajela ukire uke wa kheri. Eulone makartasi Mungu ate baraka. Utsina Mwenyezi Mungu amnikeyo ya janza undembeza kartasi au makartasi au mabiro tukayo Mwenyezi Mungu ajelia zihundre ya janza hundre exam Mwenyezi Mungu ajelia hundre ya janza hundre permi au kodi Mwenyezi Mungu ajelia zihundre haina ulumwade Mwenyezi Mungu amnike unono ya mtole zembade eulo na masahiri ya mtabisha au husuda au mazetwana au majini Mwenyezi Mungu ayatowe ya behe unono ne zahiri na baraka Mungu arisamihi e madhambi ya hatu sonsi pia rayafanya re madhambi rakujua rayo ratukau ya jua Mwenyezi Mungu arisamihi Mwenyezi Mungu arinike mwiso mwema ya samiho wafuhatu madhambi hao Mwenyezi Mungu arinikeza khairi rasiro wa rizaya rwaluna moro wa hafa Mungu arjelereke majirani wa mtume mpevoni Mungu aritie mahabba ya he Qur'ani na kwanza dini na kwanza hadithi za mtume Allahumma inna nas'aluka bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala nabi alayhi salatu wassalam اللهم ربنا إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية اللهم اقض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا اللهم فرج همومنا ونفس كروبنا واقض حوائجنا واستر عيوبنا اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا ذرية طيبة بارك لنا في أولادنا في أموالنا في أهلنا اللهم سهل لنا الأمور وفرج الهموم ونفس الكروب واقض الحوائج اللهم سهل لنا الأمور واقض جميع حوائجنا وارزقنا حسن الخاتمة عند الموت ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين نهم جلزاني وكان يمنعسي ولا ركهم تلفة يا حاجة ولا فندي إكوهكه ولا بيتالي ikaw rambaga jumto la fatiha Mwenyezi Mungu mniko unono atangerizie yabode male kaw sarizia rangu jana kartuto wa tena raha au kana hasar juliza au kahasa haroha hula la pitali aizo yabo alhamdulillah rabbil alamin bo ya saya hunda unono ya roho la pitali Mwenyezi Mungu mniko unono wa sa tena mbulie za khairi mbulie na marziki menjia muhifadhi na ma Baya, Mwenyezi Mungu mnike zaheri da ene mrumsha hake no wana hake Mwenyezi Mungu wabulie zaheri Aizo shelemra tijoshangaya anuisoka bofu Ibala mwana nyasi fundi wola wambakange Faransa ya kumruwadaa wawadini kawari kumtola fatiha ambaga rajumtole ata ya bone alafuza nsuzinu karajumtole imana ratutowa juzi imana ratutowa fatiha jana na leo ratutowa da wakana hasaha ni juliza wakana hasaha roha hula pitali
Mwenyezi Mungu hamnikae za kheri na za baraka alhamdulillah. Aizo ya boranzi hasa hawaya haroha iyo kheri na baraka. Rangwa saroho la pitala rejei mrumisha hahe noana. Mwenyezi Mungu jumnika njema za satena. Mwenyezi Mungu mkifadhi na husuda na matumai na maadui. Mwenyezi Mungu mnike za kheri. Aizo lazima haina ndrongo wanuto shukuria Mwenyezi Mungu. Ngara shukuri yao Mwenyezi Mungu jumnika za satena. Nano wa satena walua wade Mwenyezi Mungu wanike unono. Nasi wa satena Mwenyezi Mungu wanike za kheri. Ze fatiha za haja Mwenyezi Mungu aziki ya jini za kheri na baraka. Hata mpakada yabo ngari mshukuri ya woni. Ngari juzia yabo abasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.